Kibana, karibu tena katika Kipaza Sauti, time nyingine tena tunakutana kupitia Star TV Kipaza Sauti. Dakika 30 za leo bado tunaendelea kulizungumzia lile lile jambo ambalo tulikwisha anza kulizungumza tangu jana ulipoanza kutazama kipindi hiki hapa. Swala ni lile lile la kuhusiana na mahusiano. Kwa nini ndoa nyingi za vijana zinakuwa zinavunjika? Lakini pia kwa nini mahusiano mengi ya vijana yanakuwa hayadumu kwa muda mrefu? Leo niko na brothers zangu ambao bado jana pia nilikuwa nao. Niko na David, niko na dada Margaret, niko na Plasdo, niko na kaka Pius, lakini pia niko na Alfred. Wote hawa tutakwenda kulizungumza hilo hapo. Mimi naitwa Junior Msongo. Asante kwa Fred Sike kwa sababu yeye ndo anasimamia mchongo mzima. Sawa. Kibana, karibu tena katika Kipaza Sauti, time nyingine tena tunakutana kupitia Star TV Kipaza Sauti. Dakika 30 za leo bado tunaendelea kulizungumzia lile lile jambo ambalo tulikwisha anza kulizungumza tangu jana ulipoanza kutazama kipindi hiki hapa. Swala ni lile lile la kuhusiana na mahusiano. Kwa nini ndoa nyingi za vijana zinakuwa zinavunjika? Lakini pia kwa nini mahusiano mengi ya vijana yanakuwa hayadumu kwa muda mrefu? Leo niko na brothers zangu ambao bado jana pia nilikuwa nao. Niko na David, niko na dada Margaret, niko na Plasdo, niko na kaka Pius, lakini pia niko na Alfred. Wote hawa tutakwenda kulizungumza hilo hapo. Mimi naitwa Junior Msongo. Asante kwa Fred Sike kwa sababu yeye ndo anasimamia mchongo mzima. Mahusiano yote yenye shida hizi ni yale yanaanza ghafla. Ila kama mmeishi na watu, kwa sababu kuna kama mimi ni fundi garage, nitakutana labda na mama ntilie pale. Nikiwa mimi mwanafunzi nitakutana mwanafunzi mwenzangu pale. Nikiwa mimi mwimba kwaya nitakutana mwimba kwaya mwenzangu pale. Ile tunavyo associate siku kwa siku, tunaenda tunafahamiana, tunajifunzana, tunaweza kukaridhiana, tukaona sisi njoo tunafanana, tunaweza kuvuka kwa pamoja. Tukijikuta ndio hivyo tunakuwa kwa pamoja. Ila changamoto kubwa sisi vijana kwa sasa, tunavutiwa na yale mambo ya nje yanatupumbaza. Yale sasa ndio yanatupelekea mpaka mahusiano yetu ya mwishoni yanashindwa kudumu. Lakini laiti tungekuwa kama sisi tunajaribu kurudi nyuma kidogo, tukajaribu tano, tungekuwa tuko salama zaidi kuliko ya tunachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyokuwepo ni temu ya kuanzisha mahusiano. Yanaanzia wapi? Hiyo ndio changamoto kubwa. Wewe mahusiano yako wewe na mke wako yalianzia wapi? Mahusiano yangu na mke wangu tulikuwa tunasoma wote, sisi tukutana form 5. Tukatokea form 5 tukakutana. Na bahati nzuri akawa kama alikuwa ni kiranja wa darasa. Kwa hiyo sasa nikawa ni mtu ambao mimi mvivu wa kiranja mpaka ndani ya nyumba sasa. Kwa mvivu wa kuandika sana, chelewa kuandika ile dakika mwisho inabidi ni muombe nipelekee hata daftari langu kwa mwalimu, sasa sinisha chelewa. Na kuwa mpole hivyo hivyo nika associate, nikaona kumbe ni mtu wa namna gani. Tulivyomaliza ilevo kaingia mtaani vile vile, basi tukaja kukutana kanisani, kwa sababu wakati nakaa Sinza na kama kumbusho tunaenda kanisa kusali Afrika sana pale. Tukakutana, yani ikawa sasa uendelevu wetu automatic, akaenda chuo tukaenda chuo, basi ile uendelevu tukawa tunazoeana hapo. Hakuna anayemwambia huyu anakuhitaji wala huyu anakuhitaji, mwisho wa siku ikaja automatic. Sasa ile kabla ya kuingia katika mahusiano, aliwahi kukushirikisha labda ukamshauri mahusiano yake hivi, akakwambia bwana mimi niko hivi na hivi, ulishafikia ukaribuo? Ah, kwa kifupi na yeye, yani kwa maisha yake, ni mtu ambaye nimejikuta alikuwa na mahusiano before. Alikuwa nayo? Hakuwa na mahusiano kabisa. Yani kabisa, yani hakuwa na mahusiano before. Yani kwa kifupi ndio mtu nilimkuta yuko hivyo. Bwana mimi nikupe mkono huu hapa. Tutaendelea kuambizana pale. Dada Margaret, mahusiano yako yaliyoishi kwa muda mrefu yamekaa muda gani? Miezi miwili, mwaka, miaka mitatu, mwaka na nusu, miaka mitano, au ndio uliokuwa nayo mpaka sasa? Actually it's too personal. I can't speak about that. Hili jibu la is too personal hili. Plasdo, wewe umesema umeachwa sana na umeacha sana. Hii ni uhalisia wa maisha ya chuo. Kwanzia umeanza chuo mpaka sasa una miaka mingapi pale chuoni? Pale na mwaka wa tatu. Ndani ya miaka mitatu umekuwa na mahusiano mangapi? Umebadilisha mabinti mara ngapi? Ya kutosha, yani ya kutosha. Of course ni kama nilivyokuambia, naingia kwenye mahusiano nimeingia kwa sababu. Yaani kwa mfano naenda kununua nyanya nikapikie mboga nyumbani. Mboga ikiiva sinatupa maganda yale nilomenyamenya ma vitunguu na atupa. Of course kwenye mahusiano yako hivyo. Mwanamke ametengenezwa katika wa, yani asibishe. Dadangu alikuwa hapo anabisha. Mwanamke anapenda, anatamaa. Sio sisi ndo tunatamaa? Wote tunatamaa, ila tamaa mwanamke imezidi zaidi. Lakini kumbuka mwanamke anaweza akakaa
zaidi ya miezi 6-7 si sex. Wewe siku 7 tu hazikutoshi. Sisemei tamaa hizo. Tamaa ambazo zinawapelekea wanawake ili watamani wawe kama sisi na sex. Wanatamani vitu vya watu. Kwani wewe unafikiria sisi tunafuata nini kwa kina dada? Tunafuata kitu na yeye kitu ambacho anakitaka. Na sisi tunakuwa hatuwezi. Kwa siku mwanaume anawaza mapenzi mara 7. Kwa siku mwanaume kama ulikuwa ujui inabidi ulifahamu, lakini mwanamke anaweza kuwaza ku sex kwa mwezi mara moja. Wewe na huyu nani anatamaa? Mimi natamaa kitu au anatamaa na fedha zetu na vitu vyetu na mali zetu. Na mimi naenda nataka nikuonyeshe mfano kidogo. Sawa. Nikopo na fiancé mmoja pale chuo ni Mzanzibari. Girlfriend wako sio fiancé? Ka girlfriend. Na fiancé bwana fiancé. Bwana uchumba sehemu kubwa ule. Hajawahi? Sababu anatapatapa. Hajawahi? Hajawahi kufika hiyo stage kwa sababu anatapatapa. Hajui aende wapi. Kuna mstari mmoja nitamsomea ambao kwenye upande mwingine umesema: ewe binti mwenye kuasi utatanga tanga hadi lini? Sasa itabidi sasa hivi ule mstari ikiwezekana tuubadilishe. Ewe kijana mwenye kuasi. Sasa yule mwanamke kwanza nimempata kitamatamaa pia. Kwa sababu kukopo kuna tamasha pale chuo la festive nini. Tumeenda tuko club kama hivi tumekaa kama tulivyokaa hivi. Sina mazoea naye akaniambia naomba ninunulie chipsi. Ni Mzanzibari, ni Mwarabu, rangi nyeupe. Mimi nimetokea Njombe. Kwetu hakuna mambo ya ajabu ajabu hayo, weupe upe. Kwa sisi ni weusi. Kwa hiyo mimi nikamwambia chipsi bei gani? Akasema nataka chips kavu. Mimi nikamwambia chukua chipsi mai nalipa. Lete chips ya 7. Weka hapa. Na yule dada achukua boom. Tukaendelea katika mahusiano yetu hivi tunazoeana, nakuja ghetto tunapika nini. Ila baadaye Yedem nikali kimomba 1000 mimi anipi hata 1000 hata 500 nitumie voucher ya jelo anipi, lakini hela zangu na shida na umwa siyo nini namtumia. Ah bueno, ina maana ulitaka kuwa Mario tena? Sio Mario, yani si shida. Lakini kumbuka ulianzisha wewe kwamba lete chips yai. Nataka maana kwamba unazo. Nataka nikwambie, naomba unifuatie hadi mwisho tu. Unifuatie hadi mwisho. Kwa hiyo mimi sina nilipitenti lakini. Kwa hiyo mimi shida zangu sasa nimuombe jelo anipi anitumie. Baadaye mimi nikachukua mazingira yale. Hana hela pingine achukui boom sio nini kwa sababu alicheku ndanganyaga achukui boom, kwa hiyo na mimi nikaamini. Siku tuko naye ndani aliumwa vibaya mno. Aliumwa nusu, yani kweli anatetemeka ni mwenyewe anachanganyikiwa. Mbona anaumwa huyu? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nitegemea nikamwambia mimi kweli sina hela. Tufanyeje? Ananiambia chukua kadi nenda ATM mimi kuna hela. Nenda kuangalia salio na milioni 7. Mzanzibari Mpemba na milioni 7. Nikasema kwa milioni 7 wewe ana hela. Nikachukua. Na alipopona hatukuendelea. Ina maana uliacha. Aliyeye ndo aliniacha, aliambia tuachane bwana. Sababu nini? Tuachane tu. Ulishindwa kuhudumia. Kuhudumia. Ina maana kwamba ulipretend. Yaani sasa tujue hapa. Ni nani chanzo cha mahusiano haya kuvunjika? Ila kiukweli nani anazingua sana? Ila kiukweli sisi wanaume mara nyingi tunazingua 100%. Umezingua sana. Yaani wanaume tunazingua. Huyu jamaa tunabidi achongewe sanamu kwa sababu hajazingio. Tuende pale posta tutafute eneo tuchonge sanamu yake tumwe kwa sababu ni mtu ambaye ame awe Mr. Kumbukumbu. Mr. Kumbukumbu, chepuki. Ila kwa sisi wanaume 100%. Lakini mahusiano yako ambayo yamedumu kwa muda mrefu yana umri gani? I see. Hata miezi 6 hakuna hizi. Labda nianze kutengeneza sasa. Astaghfirullah aladhim. Hatari. Bwana ni hatari. Mungu amsamee. Mungu amsamee. Gabriel, ni mahusiano yako wewe yaliokaa kwa muda mrefu sana, yaliodumu kwa muda mrefu sana. Ni yametimiza muda gani? Swali gumu. Brother anasema ameishi na mpenzi wake kabla ya kuwa mke. Kwa muda wa miaka 9 kama sijakosea, si ndio? Sawa. Bwana Pius hapa. Wamedumu katika mahusiano tu yale ya kuweza kujuana, kuelewana, huyu anapenda nini, huyu anataka nini, takriban miaka 9. Na miaka 9 hiyo najua atakuja kutupa testimony yake baadaye kwamba amepitia vikwazo vingapi. Mahusiano yako yamedumu kwa muda mrefu kwa muda gani? Ilikuwa too personal but ngoja nikwambie. Tushe. Huyu bwana Mr. Pretender Plasno ambaye amevuka mpaka maji kutoka Njombe mpaka Zanzibar akakamata na milioni 7 akashindwa kuitumia. Bwana mkubwa akavunjika. Ni rafiki yako anafunguka.
Wewe mahusiano yako yamekaa kwa muda gani? Marefu kwa muda gani? Marefu. Miezi sita. 6 months. Miezi sita. Miezi sita. Kwa nini yalivunjika? Au kwa nini huwa yanavunjika? Sababu kuu waga ni uvumilivu. Yani hapa Brother Pius wanaume aina hii kwa sasa hivi wanapatikana mbinguni. Na mimi. Na mimi, na mimi. Na mimi. Sasa miaka 9. Kaka na mimi mimi mvumilivu kabisa. Kwa nini mvumilivu anakuaje? Mvumilivu anamwanya? Hapana, yani mvumilivu lazima awe kofia? Hapana. Mvumilivu lazima awe na ndevu nyingi nyingi hapa? Hapana. Sasa yani ule ni moyo ambao mtu waga binafsi ana tuseme labda anaumbwa nao sijui. Wewe kwa nini unashindwa kuvumilia? Gabriel, kwa nini unashindwa? Listen up. Tupo kwenye kipindi. Kuna mzazi wa mtu anakutazama sasa hivi. Huenda upako wa Bwana ukakushukia. Akasema huyu kijana ni mpole, ni mtulivu, anajua kujieleza. Nimtafute nimpe mwanangu. Amina, amina. Nitashukuru. Lakini kadumu naye. Miezi sita. Miezi sita. Nifikisha hata mwaka. Si atajitahidi, na maana mtu ajitolee binti yake kwa kukaa na mtu ndani ya mwaka mmoja, afu baada ya mwaka anarudishiwa. Bwana binti yako huyu hapa. Bwana. Mkataba. Ndoa za mkataba zipo bwana. Si tumeshindwa tu, yani maana hichi kinatokea kwa sababu hatuna moyo wa mapendo. Yani si hatupendi, yani hatu, yani hata yani si tunatamani. Tumejengewa ndani. Yani tumeshajijenga hivyo. Sikiliza nikwambie kitu. Moja kati ya kitu ambacho wanaume sisi tunacho ni hauwezi kuishi na mwanamke usiyempenda. Huo ni ukweli. Hakuna mwanaume anayefunga ndoa na mwanamke asiyempenda. Hapana. Ipo. Yaani yani wewe unasema mwanamke anaweza kuishi na wewe kwa sababu una kitu fulani anahitaji kwa sababu anayo. Hata mwanaume kwa sasa hivi tena naomba niseme hii kitu. Unajua kwa sasa hivi sisemi vibaya, lakini kwa mfano kama umesikia hapo kuna mtu anakuambia kwamba kuna ndoa ya mkataba. You see? That means kwamba unakuwa na mtu kwa kipindi fulani, si ndio? Kwa hiyo yani kwa sasa hivi kuna possibility kubwa hata na wanaume nao pia akaplitend kwa kuishi na mtu kwa sababu fulani ndani ya hicho kipindi fulani. Kwa hiyo it's very kai. Mwanaume akizama anazama kweli bwana. Na tena it's better mwanamke kidogo anaweza akakaa, baadaye akawa moyo unakuja unamuingia. Sasa nitafanyaje? Ndio nishaingia tena. Basi bora tu ni yani mwanamke hivyo. Ngoja kwanza maji. Zamani wazazi wetu na nafikiri umetokea Njombe ndani kule, si ndio? Wazazi wetu walikuwa wanachaguliwa wake. Binti kwa mfano huyu hapa umfahamu, hakufahamu na nini, baba yako anakuambia umri wa kuoa umefika. Umeona nyumba ile kwa mzee Cholicho? Kwa mzee Cholicho kuna mwanamke pale, kuna msichana anaitwa Mwajumanipe. Utakwenda kumuoa Mwajumanipe kwa sababu Mwajumanipe ni binti mzuri, ana tabia nzuri, ana dini vizuri, yuko vizuri. Wewe unatoka bila kumfahamu yule Mwajuma, unakwenda unafunga ndoa, unakutana siku ya kwanza na Mwajuma, ndipo maisha yenu yanapoanza, na almost mnakaa makumi saba mpaka Mungu anakuchukua. Unafikiri kwa sasa hivi kuna kijana anaweza kuperform hicho kitu? Natumaini bado wapo, ila ni wachache. Kwa imani hiyo nayo na ile system ilikuwa ni nzuri sana, na walikuwa naenda extra mile zaidi kwa kuangalia sio ile upendo tu wala nini, walikuwa wanaangalia tabia za magonjwa, tabia kama kuna magonjwa labda kama kifua kikurithi na nini, magonjwa kama ya kurithi, na ilikuwa inaleta tija sana kwa sababu wakati huo anamwangalia anamuelezea hizo taarifa mtoto wake sifa hiyo, wazee kwa wazee wenyewe washaongea na akakubaliana kwa mtoto wa mzee yule alivomlea na mzee wake alivomlea mwanae, wakafikiana hawa wote watashibana, na kweli wakikaa kwa pamoja walikuwa wanashibana mpaka tunaona malezi yalikuwa ni mazuri tofauti na sasa kwa hali kama hiyo. Labda ngoja niwaulize vijana wenzangu hapa. Nianze na Gabriel. Gabriel, wewe uko tayari kutafutiwa mchumba? Wazazi kule nyumbani kule wakamchagua mwanamke wakakwambia utamoa huyu bwana Gabriel. Uko tayari? Swali gumu. Kwa sababu. Hapana, mimi siko tayari. Haupo tayari. Haupo tayari kuchaguliwa mchumba? Ah, siko tayari. Ngoja nirudi hapa kwa Plasto. Plasto, vipi kwa upande wako wewe? Labda mzazi akavutiwa kule na binti. Yaani nimekwambia mimi sina moyo wa kupenda. Kwa hiyo mimi siwezi, yani sasa mimi nitampeleje mtu hata sijamwona. Bora ningemwona nimtamani. Sasa yuko mbali, hata kumtamani sina, hata matamanio naye sina. Lakini hakuna mzazi ambaye anamtakia mtoto wake mabaya. Kweli? Hakuna.
Hakuna. Yeah, uoni kuna umuhimu wa kurudi katika taswira ya zamani, turudi katika mila zetu na desturi zetu tukajikita huko ili mahusiano haya yaweze kudumu? Hapana, kwa sasa hivi hapana. Ila kwa zamani ilikuwepo sawa. Kwa sababu sasa hivi narudi kwa baza utandawazi. Sasa utandawazi unazidi kupanda kasi. Kwa hiyo mimi siwezi kwenye familia zetu mimi napitete. Mimi nikiwepo nyumbani naonekana ni mimi mtu wa maana sana, mpole, yani sina mambo ya ajabu. Na hivyo hivyo na mwanamke anaonekana nyumbani vipo. Kwa hiyo sisi kumbe wanakuja kutuchukua, sio wanachukua wote ni mapaka. Kwa hiyo tukaenda kuishi mapaka wote dume ndani. Ngumu sana. Ndakuruka wewe alafu ninamfuata pale ndugu yangu David. David uko tayari kutafutiwa mchumba na wazazi wako? Hapana. Wakakuchagulia mchumba. Uko tayari? Hapana, siko tayari. Siko tayari na sababu zangu ambazo zinanifanya. Nipe sababu mbili tu kwa haraka haraka tu kwa muda. Kwanza, sababu ya kwanza kabisa yule mtu takuwa sijampenda. Umeona? Takuwa sijampenda. Kwa hiyo sitaweza kuishi naye. Sababu ya pili? Sababu ya pili ni kwamba kila mtu ana matamanio yake. Kwa hiyo siwezi nikawekwa kwenye matamanio ambayo sio matamanio ya akili yangu. Asante. Kwanza nimalizane na mwanadada hapa, Margaret. Margaret, zamani mama zetu walikuwa wanachaguliwa waume. Bali kwamba mwanaume nimechaguliwa. Hapana, siwezi. Nitarudi sasa hapo, tatizo ni kwamba simjui huyo pia ninayechaguliwa kama alivyosema kaka hapa. Yaani sasa hivi watu wengi wana akishamjua mzazi wako inatosha. Wewe unataka nini? Hapana, mimi mzazi wangu tuseme kama ni baba basi tayari yeye mwenzake anaye mama. Kama walichaguliwa ni wao, lakini kwenye kipindi chetu sisi mimi siwezi nikakubali kwamba nichaguliwe mtu ambaye simfahamu. Alafu pia sasa hivi hata ukiachana, sijui sana hii kama kwa wadada itakuwa ipo, lakini mfano kwa wakaka labda naweza nikaongelea, hiyo ndio mtu inaweza ikawa tuwe sasa. Ni kwamba mfano sasa hivi let's say kwamba mimi nimechaguliwa mume, si ndio? Si ndio huyo mkaka sasa. Huyo mkaka mimi sasa. Au mimi hapa. Ehe. Haya. Mimi nipo tayari sawa. Nasema sawa. Ngoja tu niende hivyo nipambane nalo. Nimeshachaguliwa ndio mtu huyu hapa. Sasa hivi ukiangalia katika kipindi hiki au wakaka huko mitaani wenyewe tu anakutana na vitu vingi. Hajatoka hapa kashakutana na mtu mwingine. Sasa mimi naenda pale kwa namna gani? Umeona changamoto iliyopo? Yaani hawa tayari walipo huko nje wana mitego. Bwana, mada ni ndefu sana na natamani tuendelee kuzungumza kwa muda mrefu, lakini pia kulingana na harakati jinsi ilivyo niko na kaka Pius hapa. Kaka Pius ana mwaka mmoja ndani ya ndoa, lakini ameishi na mpenzi wake kwa takribani miaka 9 kabla ya kufunga ndoa. Tho tuko na washikaji wengine hapa wameweza kuchangia mada hii hapa ya mahusiano kwa muda mrefu na wenyewe wameongea, walikuwa wameongea. Hiki ni Kipaza Sauti. Kaka Pius, mimi nataka ukae hapa, alafu bwana Gabriel huyu bachelor boy ujamaa miezi 6 tu kachakata. Kaka Pius, na karibu sana mara ya pili, lakini pia hongera kwa kuwepo katika ndoa. Mwaka mmoja wa ndoa si wa mchezo. Mimi naamini kuishi na mwanamke bila ndoa na kuishi na mwanamke na ndoa ni vitu viwili tofauti. Mimi nataka kufahamu ni changamoto gani ambazo unapitia na umeweza kusustain ndani ya mwaka huu mmoja. Inaweza ikawa somo kwa vijana wenzetu na ambao wanatutazama sasa hivi. Kwa kusema kweli, changamoto tofauti na kwa ni mdogo tu, la sio changamoto kubwa, kwa maana ya kuwa mimi naamini lazima mnapokuwa wawili kuna mmoja awe ni mtazamo, awe ni kichwa na awe na maamuzi sahihi pale anapoona. Inawezekana hata kama mke akafanya nikamkosea mimi, lakini mimi nikawa na maamuzi ya kusimama ya kuwa wewe hiki kitu hakiwezi kwenda hivyo, naomba ukiache. Kikasikika na akatulia, baadaye katulia nikatafuta njia ya kumwelewesha, ikawa ni sahihi. Tofauti na pale labda atakuwa wote waamuzi yake aamua kusimama akasema, na mimi nikaamua nikasimama nikasema, tungekuwa na watu wa namna hiyo pangekuwa pana ubishi tofauti. Ila ndani ya mwaka mmoja huko imekuwa natumai mmeshawahi kupishana Kiswahili. Tulishawahi kupishana Kiswahili. Na nani ambaye anakuwa anaamua kesi zenu? Huwa mnakimbilia wapi? Bahati nzuri tulipopishana Kiswahili, tunaenda kwa balozi. Bahati nzuri tulipopishana Kiswahili, ni mimi mwenyewe nilifanya kosa. Akajaribu kulielezea, nikaliona kosa, lakini sikuliamua pale pale kama alivyotaka. Na ndo tukapishana hapo, lakini baada ya muda mfupi masaa kuisha tulirudi hali ya kawaida. Nani huwa ni mwepesi kuomba msamaha kwa mwenzake? Katika hali hiyo nahisi mke wangu ndo mwepesi kuomba msamaha. Kwa nini usio wewe ndo mwepesi kuomba msamaha? Kwa nini wanaume wengi wanakuwa si wepesi kuomba msamaha? Kwa hali ya kawaida wanaume tumeumbiwa na kitu mabavu. Yaani ni nature by nature, yani asili, yani tuna kitu yani
kama kujitutumua. Na ndio maana usipopata mke wa kutambua hayo unakuta kila siku mnagombana, kila siku mnatafarifiana. Lakini endapo ukampata mke ambaye akatumia hekima na busara, akajua kweli mume wangu ana makosa, akatafuta njia mbadala ya kukueleza na kukaa na wewe sawia, hayo mambo mnaongea tena vizuri sana anaisha kwa amani na upendo bila kumshirikisha baba, mama, dada wala rafiki. Na bahati nzuri kwa upande wangu mimi labda mke wangu ana marafiki. Na mimi almost vile sina marafiki. Yaani niko tu na hii nikiwa shule nishaikuwa kama kiongozi wa chuo. Siku moja tulitofautiana na wanafunzi. Nikamwambia ujue hapa darasani kuna mtu anaona mimi rafiki yake. Mimi sina rafiki hapa. Walistaajabu sana nikamwambia uko na snitch. Nikamwambia mimi sina marafiki, afu na watu wangu kama tatu tunafuatana. Mimi sina rafiki na rafiki yangu moja kati tunafuatana. Mmoja ndio anajifanya ni rafiki yangu na mimi namweza yule jamaa kuongea anachotaka na nikasema anachotaka. Nikawapinga nikamwambia rafiki yangu wa kwanza Mungu ambao nitaenda kanisa, wa pili familia yangu ambao ni nyumbani, na watatu ni shule kwa kipindi hiki niko shule ambao ni shule na masomo yangu, hao ndio marafiki yangu. Lakini ukija kinyume na mimi tunaitafurahiana kwa njia yoyote ile. Akawa kama nielewe, nikamaliza alinieleza ali alikuwepo akaelewa, akajua ndio hivyo. Na ndio hivyo nimekuwa hata kwenye maisha ya nyumbani, yani maisha ya nyumbani kija labda nikijani siwezi nikaingia ndani getini mtu akaja akaniita labda piusa nitafute bila dharura fulani au mtaani kute, yani tukiongea kuna incidents imetokea tunaongea, kuna watu ambao wakijueni labda nipo nao kwa shughuli fulani tunaongea. Miaka tisa ya kuishi na mpenzi wako bila ndoa, na mwaka mmoja wa kuishi na mpenzi wako ndani ya ndoa, kupi wapi kuna afadhali? Na baada ya kuingia katika ndoa, sisi vijana ambao hawajafunga ndoa, unaona nini? Yani kwa kifupi, kwa mfano mpenzi wangu kipindi hicho alikuwa yeye yupo chini ya wazazi wake. Okay. Alikuwa kwao. Na maana tulikuwa tuna uhuru tuliopata baada ya kuoana. Sio nitambua. Kwa hiyo mimi baada ya kuoana nimeona kuna afadhali zaidi, sababu hata mabadiliko mengi yametokea, nimeweza kufanya mambo mengine makubwa zaidi kabla ya kuoa. Ndio vitu kama hivyo. Kwa baraka. Kwa maana kwamba unapoingia katika ndoa kuna baraka zinakuwepo na nini? Kabisa. Mambo yanakuwa. Mwambie kijana hapa mwenye miezi 6 yake. Bwana Gabriel unasikia huko? Nikasikia. Nimesikia. Ni sawa na ulivyosema mwanzo ya kuwa step ya kwanza, ya pili na tatu unapoanza jambo kuna watu wanajifunza kutoka kwenye step ile kuja step nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, ni system ya kujifunza na kuendana. Na mtu anayetaka mabadiliko lazima anzie chini. Labda alikosea wapi pale alipo? Labda katika mahusiano haya tukizungumzia zaidi, labda mimi namchagua mtu aina gani? Kwa sababu kikubwa ambacho inabidi kwanza tuwe honest, yani tuwe karimu. Tujaribu kuona watu wote wenye kipato cha juu. Watu wote ambao wenye uwezo fulani. Unaweza kaangalia wake zao ukasema mbona kama waendani? Sio, au walikosea kwa watu. Kumbe sio wakosea kwa. Hata ukiangalia magari yote makubwa yanaendeshwa hivi. Kwa mfano mitaa yetu ile ndio mitaa ambayo wanazugazuga sana watoto wa kike hawa kwa mambo yao. Lakini ukija kuangalia wale na ukija kuangalia wale waendesha magari ma BMW, ma V8, ma VX. Yaani akishuka afanani na lile gari ujue. Ukimwona mwanamke anayekaa kwenye ile gari afanani na gari, lakini mkute yule anadanga baa pale. Nenda klabu mkute yule. Yaani ni sifa zote anazo na hisi ndio mke. Lakini kwa nini wale waweki ndani? Ni ya kuwa vijana turudi nyuma, tukae chini tuamue ni namna gani, yani ni wake wa namna gani tunaohitaji ili tuongoze katika maisha yetu. Sawa. Tutaitana tena siku nyingine hapa tuanze kuulizana sifa za mume mwema, mume bora, lakini pia sifa za mke bora. Mke bora aweje? Mkongo unauzwa, putururu zinauzwa, hiki kinauzwa. Hivyo ndio vinatupoteza. Hivyo ndio vinavyotupoteza. Hivyo vinavyotupoteza kwa sababu hapo tunakuja kwenye tabia na maadili ya mtu. Kwa sababu kama unamkuta mwanamke ambaye ashafika kwenye step hizo, katembea na huyu leo, katembea na yule kesho, na huyu katumia nguvu zake mara Viagra, huyu sijui katumia mara vinini, sijui katumia mkongo, mwisho wake hata ukija kutokea bahati mbaya na tulia unamua wewe sasa. Kitabia kuna mienendo ambayo ashaendana nayo. Nakuta na wewe mume mwenyewe ni mtu wa kuhaso. Unafikiria kesho yenu muishije. Ukikutana naye dakika mbili, sekunde moja umemaliza huko una mpango naye unaendelea kuna nini? Huko sasa kitabia atakuacha kwa sababu ashakupatana na miemko ile. Anakuta kwako kila kitu unacho, lakini anashindwa kuvumilia kwa sababu ya matakwa yake. Na uvumilivu unakuja kuishaje? Pale wewe mume unakuja kudua nahangaika kwa ajili ya familia yangu, afu namkuta mke yeye kaenda kuhangaika kwa ajili ya matakwa yake ya kitabia ambayo alizoeesha. Kwa maana kwamba hapo unazungumzia wewe umridhishi yule, yani kuja kuridhika yeye.
Yani kiuhalisia wapo sana, ila sasa wanaibiwa na watu kama hawa. Yani kiuhalisia chuo wapo, kwa sababu mimi nikupe tu mfano. Nipe mfano mzuri. Waja mimi niongee. No. Mimi siwezi nikajielezea kuhusu mimi, lakini kiuhalisia ni kwamba ukiangalia kuna wengine mtu wakati anasoma, let's say tuangalie tu mfumo wa elimu, tunatumia muda mwingi sana kusoma. So unaangalia kuna wengine wanakuwa wamestick tu kwenye masomo yao, ila sana sana wanapokuja kujichanganya ni huku chuo. Kwa hiyo chuo wadada wanaoingia kwamba wapo fresh ni wengi sana, isipokuwa wakishafika chuo ndo wanakuja sasa wanaharibiwa na watu kama rafiki yangu, kama kina Plasdo. Yes, lakini wapo sana. Sawa. Jamani, kuna la kuongezea, mwenye la kuongezea lolote hapa? Manake muda wetu umetutupa mkono na natamani pia tuendelee kuzungumza mengine mengi zaidi. Labda la kuongezea mikopo ndongo mimi ninachoona, ili tuwe na mahusiano ya muda mrefu, yani kwa jinsia zote mbili, tuwe wa kweli tunapoanza mahusiano. Bana mimi kwetu hapa maisha yangu haya, tusiwe waigizaji. Hii gari ya babu mdogo afu siku na latandale, so kweli. Wewe unasema tuwe wa kweli. Kikubwa wengi tuwe tuna hofu ya Mungu. Yaani wanaume wawe wana hofu ya Mungu na wanawake tuwe na hofu ya Mungu. Wanaume wakiwa wana hofu ya Mungu, hawa hawawezi wakatudanganya sisi, wakaja watatuchezea, kwa sababu wanajua mimi nikimchezea huyu, nikimdanganya, kesho huko ninapofika huko nina adhabu. Bati. Hapana, kuwa tuna hofu ya Mungu. Usipompata basi huyo sio wako. Ila kama ni wako utampata. Kwa hiyo stick kwenye mstari wako. Ehe, alafu na pia sisi wanawake kama tulikuwa tuna hofu ya Mungu, tutakuwa tuna uvumilivu, tutamvumilia wenzetu kwa namna zozote zile walizokuwa nazo. Kwa kikubwa tu ni hofu ya Mungu. Nafikiri buza kwa mpalange kuna hofu ya Mungu. Kwa nini kusiwa kuna hofu ya Mungu? Vijana wengi tumesahau sasa hivi swala zima la hofu ya Mungu, tumekuwa tumesahau na tunapaswa kuwa nalo kulingana na vitu ambavyo vimezungumzwa hapa. So wote tuende tukasome Mathayo 7:7 mpaka 12. Yani tusome Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka 12. Nitakusomea kidogo. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni milango nanyi mtafunguliwa, maana yoyote aombaye hupewa, atafutaye hupata, na abishaye mlango hufunguliwa. Sasa wote tuende tukasome hapo, au sio? Mwanangu nenda kaombe. Huyu brother alishaomba akapata. Next time pia tukutane kupitia Kipaza Sauti 1:30 mpaka 2 kamili za usiku. Thanks kwa Freddy Sike.